Joka nerio ya mielio gatagate ka atongoria na ateti ya Kiambu micemanio ini ya muingi icongereire urugari na uteti uria urathothora ngui micemanio ini na kugirereria tafarira iria ifangetwo gukinyira muingi Na ni ndo ohoro cio kwa na kiare moka guthukia no tu mahoe mundu okoti kindu kiria gitaniro agira agatiga guka agaikara muci Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi riu akihoya ateti kuhoreria uteti na gucokanirira niguo wira uhote kurutika mbere ya ihinda ria wathani wao riinikireire na watongoria aria athure kuheana itio mbere ya muingi Kutoka leo mikutano zangu mtu kama hana haja na mkutano yangu asiwe anakuja mkutano yangu. Taguidhania. Mkutano ya governor kutoka leo kama wewe sio mtu unaunga mpango yetu ya kusaidia hawa wananchi kako nje ya mkutano yangu. Na tuanjita nado hito. Modo tale nafata na mifago ya tulafa wagaya kutaithia doaya. Haja yangu ni kusaidia hawa watu mimi. Hakuna ni hemo dojeta giona dunuge muhefertilizer. Hemo dojeta giona shirige mwegi hana bebe. Ogoro modo da ina agenda ya goka kutaithenia na idhio tutaithia doa ito mataitheke. We kaa inje. Kama unagojea siasa ni 2027. Kanati wadwa ito. E, na tutapambana kwa uwanja ya siasa. Wacha mambo ya maendeleo ni leo. Akiheana mbegu na fataraitha itoraine ria Kerwa wodi ni asigo na Kikuyu wa Matangi uritie forithi gwika uthuthuria na gukinyukiria ateti aria makoretwo makibanga na gucokaniriria Nyanake iria irahuthika guthothora ngui micemanio ini ya muingi na ni anake hamauka kureheitherwo ati matumiro moke mathukie micemanio mujaribu mtuonane leo mtu mtakipata mtu ajaribu na kutoka leo mikutano zangu mtu kama hana haja na mkutano yangu asiwe anakuja mkutano yangu taguidhania hado ine ha Inoro TV kuma sigona Kikuyu County ine ya Kiambu jitaguo Charles Gikunga wa Kariuki tuhamo ndo itwa sigona